Mi nimegrow up like of course ndio nimegrow na wase kama kina Bas, wase kina Kimia, kina Chiwa, ana wase like from like hood, kina Jua Kali, like hata akina Juliani, Juliani especially ni msali kwa tu like kanaiba hivi. So ni kitu tu nimegrow around, ni kitu nimekuwa tu nikiona, ni culture nimegrow around yani. Na internationally for example nani nimekuwa kichekicheki, nani nimekuwa kichekicheki. Of course kuna sehemu nyingi, the list is endless. Nitakwenda kumitu msee fulani ama unaweza kwa nani? Msanii wa Majuu. Hata Afrika sehemu ya Majuu. Apart from sasa Kenya. Apart from Kenya. Like outside internationally. Dr. Dre. This is my end. When we were talking earlier, we got a project we come and show about. Yes. You know, and it was, so it's a new single of.